Hello, mambo vipi, mdau wa Love Bite? Tumerudi tena darasani na leo kuna darasa ambalo ni muhimu sana kulizingatia, aidha ni mwanamke au mwanaume. Leo tutaangalia ili usichoke kwenye kutombana, kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya, kwa sababu watu wengi tunasema hatujui kuwakoleza wanaume kwa sababu tunawahi kuchoka. Wanaume wengi tunasema kwamba mume wangu hajui kutombana vizuri. Huenda akawa anajua, lakini anawahi sana kuchoka. Kwa hiyo kuna step unaweza ukazizingatia ukiwa unafanya mapenzi, itakusaidia basi usichoke. Tukisema labda mtu anachoka kwenye kutombana, anakuwa ni mtu wa namna gani? Aidha kama ni mwanamke, dakika tano ameshachoka, hawezi tena kuendelea, au mwanaume ndani ya dakika kumi amechoka hoi taban, hawezi kuendelea. Kwa hiyo kuna step ambazo unaweza ukazifuata, ziko kusaidia sana ili ukiwa unatombana usichoke kwa haraka. Ila kitu cha msingi, kumbuka zile package ambazo zinapatikana kutoka kwenye kampuni ya Tea Power Powder. Package ya kwanza, kwa wale watu ambao wanatamani aidha ndani ya siku moja mwanamke aseme, baby leo nimelisika sana jinsi ambavyo umenitoma, unaweza ukawa cheki wakakufanya basi ukawa mwanaume wa tofauti ndani ya siku moja, mabadiliko yanatokea. Tipa wa booster iko kwa ajili yako. Na yule ambaye umefanya kunyeto kwa muda mrefu, imekuathiri, kwa hiyo unashindwa ni jinsi gani ambavyo unaweza ukatoka katika swala la madhara ya kunyeto, wacheki watakupatia package. Na ukihisi unatombana lakini kitambi kinakufanya usienjoy sex, au mwanamke wako asienjoy na wewe, unaweza ukawa cheki. Lakini bila kusahau wanawake wenye matatizo ya ukavu, ama wanawake ambao hawana hamu za kufanya mapenzi, wasiliana na Tea Power Powder ili wakuletee package unayohitaji sehemu yoyote. Angalizo, matapeli ni wengi sana, kwa hiyo hakikisha namba ambazo unazichukua ni hizo ambazo wanahusika basi na Tea Power Powder. Ila Instagram utanipata kama Mishi Mapenzi. Kwa hiyo angalia sana jinsi ambavyo nakutajia, ni Mishi Mapenzi, sio Mishi _, ni Mishi peke yake Mapenzi. Kwa hiyo angalizo, matapeli wako wengi sana. Tunaenda zetu darasani. Sasa kwa nini tumeamua kuongea? Yaani ili unapotombana na mpenzi wako usichoke, kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya? Kwa sababu watu wengi huwa tunaleta kashfa kwenye mapenzi ya tuenjoy, kwa sababu watu tunaofanya nao wanachoka sana. Kwa mtu akiwa anachoka, ile hata wakati mwingine mwanaume ana style tamu, anataka amweke mpenzi wake, anashindwa. Au mwanamke pia anataka amweke style mpenzi wake nzuri, anashindwa. Kwa nini mwanaume anawahi kuchoka? Kitu cha kwanza ambacho hupelekea watu kuchoka, na ukikifuatisha unaweza pia usichoke haraka katika swala la kutombana, wanaume, acha pupa. Wanaume wengi huwa mnachoka katika swala la kutombana kwa sababu mnapupa. Mtu ambaye anapupa hafaji kitu kwa utulivu. Utakuta labda ameshika titi ameacha, amekuja kushika makalio ameacha, mara si ametoa dudu anataka kuingiza nini. Unapokuwa na mwanamke mnafanya mapenzi, unatakiwa utumie knowledge. Ukitumia knowledge ya kujua natakiwa nianze na step ipi, nije kwenye step ipi, hautawahi kuchoka. Na mwanamke wako anaweza karizika, ama anaweza kukwambia, baby tufanye tena kesho, ama tutafanya tena baadaye. Ila wanaume hamna utaratibu mzuri wa kwenda na step. Umetoka kuchezea titi, yani una move taratibu ili mtu ajue bado mnafanya mapenzi au bado mnaandana. Sio umeshika titi umeacha. Yaani mtu utamu unamkorea hapa, mara umeingiza kidole kwenye uke umeacha. Ni nini? Kwa hiyo wanaume, hakikisha unakuwa ni mtu ambaye hauna pupa. Unafanya vitu kwa ustadi kama mwanaume. So unafanya kitu kama ume, yaani hauna uhuru nacho. Nope. Utachoka kwa haraka sana, alafu mtu ambaye uko naye anaweza kukudharau. Kitu kingine, wanaume wakati mnaingiza ubo, usikimbilie kupamba. Yaani mwingine akishavua dudu limedinda anataka atombe. Wanawake huwa tu enjoy na hatutamani kabisa kukutana na mwanaume design hiyo. Mfano, wanawake tuna tabia moja ambayo hupelekea wanaume ubo kulala wenyewe.
mwanamke akikutana na mwanaume ambaye hana knowledge ya kuchezea mwili wake, akitoa dudu anataka aliingize. Mwanamke ni mtu ambaye anakaa na kukuangalia kitu ambacho unakifanya. Hatakupa ushirikiano wala hautomsikia akisema yes babe. Ni kimya. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kusema ni mwanamke wangu mimi hajui mapenzi. No. Sio hajui mapenzi. Una kitu gani ambacho unamshawishi mwanamke ili akuonyeshe kwamba yeye anajua mapenzi? Unatakiwa kuwa mtu ambaye mtulivu. Sio unatoa dudu unakimbilia kutomba haraka. Wanaume, ili mwanamke alizike ni knowledge ndogo sana ambayo inahitajika. Kwanza fanya maandalizi. Ukishamfanyia maandalizi mwanamke wako taratibu alafu tomba taratibu. Hatumaanishi ukitomba kwa nguvu ndio mwanamke atasema mpenzi wangu anajua kutomba sana. Hapana. Ili nione mwanaume wangu anajua kutomba, ananitomba kwa kunibembeleza kwamba niendelee kushiriki katika kile kitu ambacho anakifanya. Ndio knowledge ndogo ambayo mwanamke humpelekea yeye kufika kileleni. Kwa sababu ukimtomba taratibu, akili inakubali kitu ambacho kinafanyika kwa wakati ule. Kwa hiyo akili yake kirelax, mwili ukakubali kile kitu ambacho kinafanyika pale. Mwili wake anauachia. Mwili akiuachia, mwanamke ni lazima tu atakojoa. Sasa kwa nini wanawake zenu mnaofanya nao tendo nasema mimi mwanamke wangu sijawahi kumuona hata siku moja kikojoa? Kwanza kumuandaa mwanamke hujui. Unaandaa mwanamke utazani kama vile unakimbizwa. Kutomba pia hujui. Kuwa na ubo mkubwa sio tunamaanisha kwamba ndio unatomba vizuri. Hapana. Tomba kwa kumbembeleza mwanamke. Yaani unamtomba huko unamuuliza anajisikiaje na huduma unayompatia. Mwanamke ni lazima atakojoa kwa sababu tunapenda sana kubembelezwa. Lakini kitu kingine ambacho kitakusaidia wakati unatombana na mwanamke wako au mwanaume wako, usichoke. Hakikisha unapata muda wa kufanya mazoezi ya kuvuta pumzi ama kukaa muda mrefu sana huku ukiwa unatengeneza mwili wako jinsi ya kuhimili kitu. Watu wengi kwa nini tuna yani tuna tabia ya kuchoka wakati tunafanya mapenzi? Hatujatengeneza mwili katika mfumo wa mazoezi. Sometimes mazoezi yanamsaidia mtu kumwekea uhimara unapokuja kufanya mapenzi. Kwa nini mtu akifanya mapenzi yani mwanaume amepampu mara mbili unakuta mwanamke anapumua, yani amechoka unaema utazani kama ni mbwa vile. Kwa sababu hatuna muda wa kujiwekea mazoezi. Mazoezi sio mpaka uende gym, unaweza kaa nyumbani alafu unafanya mazoezi mwenyewe. Kuna mazoezi ya kutengeneza pumzi, kuna mazoezi ya viungo ambayo yatastahimili hata mwanaume akichukua mguu wako akautundika juu ya kitanda. Una uwezo wa kuhimili. Hata mwanaume akisema nataka tufanye mapenzi ndani ya dakika 20, mwanamke wangu akiwa staili ya chuma mbome, una uwezo wa kuhimili. Ni mazoezi. Unakuta mwingine akiwepo hapo mara analalamika kiuno kinaniuma, mara ukichukua ukimweka juu mguu unaniuma, mara shingo inaniuma. Jitahidi kupata muda kutengeneza mazoezi. Hata baadhi ya wanaume huwa nao ni the same kama wanawake. Mtu unataka umbinue hivi, anahangaa hami hivyo siwezi. Kama huwezi kufanya hivyo, huyo mwanamke uliye naye ni lazima tu kuna mtu ambaye anaweza kumfanyia hivyo alivyo. Kwa hiyo jitahidi kuzingatia vitu ambavyo nimekuambia, utaenjoy. Sio lazima la kutombana kwa sababu mapenzi hayahitaji mtu achoke kabla ya muda ambao wa kuridhishana haujafika. Na zipo njia nyingi unaweza kanicheki nikakuelekeza kwamba fanya hivi ili usichoke katika swala la kuchombana kama wewe ni mwathirika wa kuchoka kwenye mambo ya kuchombana. Kitu cha msingi, kumbuka zile package kulingana na aina ya tatizo lako na uhitaji wako. Wasiliana na Tipa Poda kwa maelezo zaidi ya tatizo lako. Bye.